ya kusimama mpaka sasa. Paul Maona yakipata huko huko tu mbele. Na nafasi ile Kevin Kongwe! Wana sawazisha. Kama masiara masiara tu wamejisahau mabeki wa African Lyon. Na Kevin Kongwe Sabato anaisawazishia majimaji dakika 75 kienda 76. Yeah, mimi nadhani George Mpole ameonyesha angalau kwamba sasa hivi ametulia kwa sababu ameweza kuagadi mabeki karibu wawili wa timu ya African Lyon na akamsetia Kevin Kongwe Sabato naye ambaye amepiga shuti ambayo limekwenda pembeni kule na kuiandikia timu yake goli la kusawazisha. Angalau sasa ameweka mambo level. Lakini kimsingi majimaji bado wana muda, dakika 14 zilizosalia wana uwezo wa kupambana na kupata goli. Angalia alichokifanya. Anaonesha ukomavu George Mpole. Angeweza kuwa na tamaa ya kutaka kufunga lakini akaona hata acha nimwache Kevin Kongwe Sabato ambaye anasawazisha majimaji na yeye ilikuwa ni goli lake la 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Pembeni kule golikipa alianguka akataka kunyanyuka na kwenda tena lakini kwa mbali na alipokuwa. Wakati huo kocha Patrick Leving style yake ya mashati meupe na mara kadhaa upendelea kujishika kiuno. Bado hivi sasa mambo yamekuwa magumu. Jaza na mimi na mpira vizuri kabisa kule juu la Kongo kule bravo go! Stendi United wanasawazisha lile bao. Stand United wanasawazisha lile bao. Kuna ambao ulianzia kwa Adeyum Sare ulikwenda moja kwa moja akaluka juu Kevin Sabato Kongwe kwa kutumia vile ambavyo anavyofahamu udhaifu wa walinzi wa timu ya Mwadui. Alikwenda kugonga kichwa mpira ule na bao la kusawazisha kwa upande wa timu ya Stand United. Wanasema si kweli kila mchezaji kwao sharti atunzwe. Mvula nilikwambia kwamba Kevin alichezea timu na anaijua vizuri defense ilivyo katika eneo lao la ulinzi. Mapunda Kevin Sabato jaribu kula goal. Kumekucha katika uwanja wa majimaji hapa Songea. Kumekucha majimaji. Kumekucha majimaji wanatangulia. Majimaji wanatangulia. Ni mipango ambayo walianza nayo mapema mno. Mashabiki wanaona raha. Wanashereheka. Hakuwa na ajizi. Aliukuta katika eneo sahihi. Yakub Kibinga naye hakufanya ajizi. Ya Yakubu Kibiga kama nilivyokueleza amechukua nafasi hii leo hii kuchukua nafasi ya Alex Zegega na umeona hajacheza vibaya sana tangu mwanzo ukiachilia zile mistake ndogo ndogo ambazo amekuwa akizifanya. Lakini nadhani kwenye goli hili kwa kumpongeza ni Kevin Kongwe Sabato ambaye ameuseti vizuri ule mpira kwa Yakubu Kibiga ambaye ameukuta mpira ukiwa una maambaa una mwenyewe. Na hakuwa na jambo jingine ambalo angeweza kulifanya Yakubu Kibiga zaidi ya kupiga shuti ambalo linakwenda nyavuni moja kwa moja na kuandikia majimaji goli la uongozi ambalo linaweza pengine likawa ni goli muhimu na ni goli la kihistoria kwa upande wa majimaji. Ahmed. Naam, ni shangwe nderemo na vifijo. Majimaji wanatangulia dakika 35. Yakubu Kibiga baada ya kazi nzuri kabisa ambayo ilifanywa na Kevin Kongwe Sabato akaukuta mpira ule katika njia ama katika eneo kama vile ameambiwa piga hiyo. Ne hakufanya ajizi, hakupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Akaufunika kama ulivyokuja na hatimaye unakwenda moja kwa moja. Unamshinda mna mlango huyu Owen Chaima. Dakika 45 zimemalizika. Hosam. Kimsingi Ahmedi ni kwamba kwenye dakika hizi 45 mimi ukiniuliza umiliki wa mpira na vitu vingine naweza nikasema mchezaji ambaye amekuwa ana msaada mkubwa hasa kwenye swala zima la kukaba japo yeye ni mshambuliaji. Kona ndani kule go! Kevin Kongwe Sabato anaonyanyua analiza majimaji ya Songea. Kevin Kongwe Sabato bao lake la 10. Kevin Kongwe Sabato
Yeah, ni counter attack ile unaweza kaona kwa sababu mpira ulikuwa kwenye lango la timu ya Maji Maji, unapigwa mpira moja kwa moja, unakwenda unamkuta Kevin Kongwe Sabato akiwa na walinzi wawili. Anaonyesha ile sasa niliyokueleza personal skills, uwezo binafsi ambao Kevin Kongwe Sabato anao. Anampiga chenga Rafael Alfa yule, na mwisho wa siku anaweza kupiga shuti kali kabisa ambalo limemshinda mlinda mlango Owen Chaima. Angalia ambapo Owen Kevin Kongwe Sabato anaweka mpira kifuani na hakuuliza kwa sababu mlinda mlango ameshatoka, hana kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuweka mpira kwenye nyavu. Hii ndio inayotakiwa kwa striker, one touch one goal. Hakuna kitu kingine ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya, hasa ukizingatia timu yake inahitaji alama tatu kwenye mchezo huu, na dakika zenyewe ndio kama unavyoziona Ahmed, ni dakika za lala salama hizo. Kwa hiyo nadhani linaweza likawa ni goli muhimu kupita maelezo kwa Kevin Kongwe Sabato, ambalo kwake yeye binafsi linakuwa ni goli la 10 Kevin Kongwe Sabato. Naam, ndio hiki nicho ambacho kilitakiwa kukifanya ama Maji Maji wakifanye mapema tu, pengine dakika 20 za kwanza Kevin Kongwe Sabato, na hili ni bao lake la 6 akiwa